Mimi kama msanii nimesimama ku represent wasanii wenzangu. Mimi msanii nilikuwa nalalaga nje, msanii nilikuwa napitaga hapa hapa nikilala hapa wa nini. Saa hizi mazee mimi naenda kugombea na kiti ya Lang'ata mzee. Ni dream tu, si ndio? Unaweza imagine? Wacha ni washow. Unaweza imagine? Mabarabara nilikuwa napita nikitoka hapa nikiwa maubao. Hizo mabarabara ziko na billboard yangu sasa. Hizo mabarabara ulikuwa napita kama ujui unaenda wapi. Hizo ndio barabara kila msee ana recognize. Na ni kwa sababu ya nini? National Theatre, na ni kwa sababu ya art. Unaelewa? Naheshimu art sana na mazee. Nyinyi wote tu nyinyi mkiwa hapa mazee, mkienda mchukue kura Lang'ata. Hizo ni kura katao. Unaelewa? Sio mazee, hakuna venye msanii mwenzenu amesimama na wewe unaenda kupiga kura huko Kanyamkago. Ni nini wewe? Mazee, ukipata chance kutakuwa na chance. Saa hizi mazee kubadilisha kura, bado kuna wasanii wengi walikam time ile kulikuwa na registration, walikaenda pale Wilson wakachukua kura. Mazee, unaweza imagine? Venye si usaidiana kwa hizo magrupu zetu. Na bado mimi ni tu msanii. Imagine sasa nikiwa mbunge. Kila kitu itakuwa tu sawa, si ndio? Mazee, niko na event saa hizi, mimi ndio na host Major League DJs huko Impala Grounds, lakini nilisema lazima nipitie hapa. Hapa ni home, mazee nyinyi wasimku kwa hati yangu. Kama kuna msanii anapitia noma saa hizi, aseme tu kwa zile magroup tuko, in my small way, mazee mimi nitakukamia through. Na hii story ati nimeanza kwa sababu nasimama. Wase wako hapa, wase tumekuwa nao, wanajua hati yangu kutoka kitambo. Lazima usimamie watu wenyu. Ndio kwa sababu kampeni yangu ni utu na watu. Utu na watu. Utu na watu. Vijana Ria. Vijana TV. Hapo sasa. Oh my God. Felix Ojuor.